Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa session ni zijazo kwa saa tatu usiku huu. Na tuanze kwa kuangalia mwenendo wa mvua hapa nchini mpaka kufikia leo saa tatu asubuhi. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, yale magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya pwani ya kaskazini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Na picha zetu za satellite zinaonyesha kumekuwa na hali ya mawingu katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, baadhi ya maeneo ya ziwa Victoria na maeneo ya pwani ya kusini mwa nchi yetu. Na kumekuwa na hali ya upungufu wa mawingu katika maeneo ya kati mwa nchi yetu na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Na kwa siku huu mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na yale ya magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, yale ya magharibi mwa nchi yetu na Sumbawanga, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo kanda ya pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na hali hii inatarajiwa kujitokeza katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya Songea. Wakati maeneo ya kati mwa nchi yetu na yale ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki, na hali ya bahari ni mawimbi madogo madogo. Na upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu kuwa viwango vya juu vya joto ni kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 35 katika mji wa Arusha na Morogoro. Jua litawahi kuchomoza mapema zaidi Mtwara saa 11:47 na kuchelewa Kigoma ikiwa saa 12:37 nyakati za asubuhi. Na jua litawahi kuzama mapema zaidi Tanga na Pemba saa 12:18 na kuchelewa Kigoma saa 12:55 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri wetu hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika. Na ni matarajio yetu kuwa kiwango cha juu zaidi kitakuwa nyuzi joto 38 katika mji wa Jemena nchini Chad na katika mji wa Niamey nchini Niger. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakia usiku mwema.